ona hujia wana ganene tonitha tuigitwe hau taru kanitha wa deda rumu yuhoreri hau hange to dikwenda kugweta ni ngumuleta guthukia ni muicia nyishigo munene wa freemason ri ni mu arari queen ngo arari munene wa freemason de ngima niwe munene munene wa church of god niyo anglican ni queen kanita ushoke uthie kanitha wa PCA wa kimuri wa kironi andu freemason ule ni agithini ni aritie ngire nigetha mamuruti mamuitate ku githini aritie state house ni afri yakito ni freemason kiguri kejeri ke yakiuria hau teka bakuria kejeri ile sawa kiguria state house yakito ni andu freemason oge google ni ukorogwe City Hall ya kito ni ya freemason. City Hall. Ehe. High Court ya kito ni freemasons. Parliament ya kito ni freemason. Headquarter ya lewe ya kito ni freemason. Nanyida? Freemason ni kutile kedo makaga. Ngetari kigogona. It is an altar. Makaga na magia kira kigogona keyao. Kuhu. Nikioroni ya kulare na bara nene ya Ruto na Uhuru. State house ya Nairobi ni ya Freemason. State house ya Karen ni ya doa Christian Protestants. Ah, wairimu niyo makire kigogona kia kondo kuliku. Ni kio doa ya mararuaga. Wanyita? Todo, bare ya election ni nalare ho, nalare normal politics. Ilare kigogona, versus kigogona. Ani kio na Ruto atonyete na botoshi yake, nina state house, na kera hujia, mahoya kuma kiwa la bababari na kapa babari bashoika uguo. Tony alaminya ku detoria and I'm telling you de gutoria na aga kumomura kigogona kire giku de gutoria ndungi operate thini wa territory yene na gutoria ah watu ratiri watu ati munene wa rari ga deke niki kige be interrupt di gari ganiro ndu adeka hado ne de da hage toge na flow ya riri ya horo yo nigetha hau hage gutware gutwara nani tada damira munene wa kirea eta kwatia munene wa freemason ni queen munene wa church of god ni queen ugu harika statement ga kwira ucoke toge na wea dire aciari othe itu ni meriro mahothe mbeca igwa ko nyumba yake itako KICC nyumba ole acorirwo na ole mudu acori architecture nigetha yako to no nginya architecture ri da acorire nyumba ya kawaida ya shoriruo itali ya kawaida KICC na kejeri itolejo ya audiensi ya nyuni ya duagima KICC yesoreto na Kìga kia huda mujego shure wabatete ni Kìga kia huda Kìga shoka kekaina manio mwenoyo wago itamadhugumo ukaina manio kaharukio nwanyita mwenoyo heka nyoba neburu goto isige na mwenye wa heburu goto yudu kena heburu goto siya hudu ya chichoka nire hile ugu nigu ya ketu ega choka ega akiruo etada ugu kwe mahoro hatile furati ugu ega choka liwe kaharu kio tare yeko haka choka haa kata kati wa KICC mudhama kiwe tako mudhaya jomo kenya ata kahado hau kiu nikiruge tako kiko ogona neke Kenyatta arole shodiririe parliament kule mawatho mekaga atia. Mawatho mekaga atia. Guoko kukoge kukadhi sheria kule mawatho mekaga atia. Maiga go. Guoko kukoge kukanyita city hall kule na ilo vietha makagiro. Dhuda wake ya kwa igoti kule ya mohagiro. Yoni opawa. Kioni kukoko kwa nagia opawa. Kwanyita. Kenyitete odholite ya fururi. Na nikio wona lidia watu kire ugithoma ugirora maria watu kire notice the sheherio ke sheherio ado